Charlie. Lean Petra. Master Production. Na kwa nini unakoja wanga kitandani? Vumilia. Mume gani wajikojulia kitandani? Sitarudia. We siku hizi unipendi baby, tunakorofisha na sababu sina kazi, nitarudi kwetu ndo wache kuntesa. Yeah. Hey, baba mzima unataya kukojoa kitandani. Wanuka jasho hata wagangi ushinde kama ibilisi. Usiku nililali, nikaota kama niko msalani. Yeah. Kufungua zipu zikatoa rungu, sikujua kumbe ndio siku yangu. Yeah. Sasa kwa malazi umekojoa kwa nini? Unanipa wasiwasi. Mara moja lala chini. Yo kiboko, mbona umeshika na oko?